na ni muda kidogo umepita, lakini 2012 2031. Kwa hiyo tuna kama miaka 6 hivi sasa tukamilisha hiyo master plan kipindi chake kile. Lakini pamekuwa na malalamiko mengi sana ya wafanyabiashara na wamiliki wa ardhi. Kama ambavyo unafahamu, maeneo haya ardhi bei yake iko juu sana. Zinaenda hadi bilioni 20, bilioni 11 ni bei zile za kawaida kwa Oysterbay, Masaki, Msasani huko. Sasa shida ambayo imekuwepo malalamiko ni ya watu wanaonunua haya maeneo kwamba ananunua kiwanja kwa bilioni 15 na master plan inamwambia anatakiwa ajenge gorofa 2. Kwa hiyo kiuwekezaji, bei ya kiwanja na ujenzi alafu na structure anayotakiwa kujenga vimekuwa vina ukinzani kwa mazingira ya sasa, kwa sababu bei iko juu sana na mahitaji ya maeneo ya kuishi kwa maana apartment ni makubwa. Kwa hiyo manispaa ya Kinondoni tunashukuru pia na Wizara ya Ardhi, kuna mchakato ambao sasa hivi unaendelea, na tulikuwa na Mheshimiwa Waziri majuzi kwenye mkutano pale Golden Tulip. Mkutano huu ukiwa ni kufanya mapitio ya ule master plan kwamba je, mpaka sasa hivi bado tuendelee kulingana na hiyo master plan gorofa ziishe 2 kwenye baadhi ya maeneo, 3, 5 au ziweze kwenda juu. Na huu mchakato unaendelea, lakini malalamiko yaliyopo ni makubwa kwamba watu wanataka waende juu gorofa 15, gorofa 20 ili sasa thamani ya ardhi na uwekezaji huu uweze kuendana. Lakini shida nyingine ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu ambao wamekuwa wakijenga pasipokuwa na vibali. Kwa hiyo wanajenga majengo yanaenda ingine kwa sababu ya kuona anataka arudisha ile hela ya uwekezaji, anajenga majengo marefu zaidi. Lakini mengine ambayo tulisikia tukiwa pale kwenye mkutano ni huyu bwana alikuja mfuata mkurugenzi, na bahati na mimi nilikuwepo pale, akasema ana matatizo hapa, ana vibali vya ujenzi, na aliweza kuonyesha pale na kwamba baada hivyo vibali sasa alikuja hapa mhandisi na nani wakasema tumsitishie kwenye huu ujenzi sasa usimame kwa sababu hauendani na ile pale. Lakini tulivyokuwa tumeangalia kama ana vibali na yeye amesema ameshanunua vifaa vyote kabisa vya ujenzi, ndio tukasema tufike hapa tuweze kuona hivi ni kitu gani. Sasa bahati pia ilishafika kwenye ofisi yako na siku ya leo ukasema uje hapa, basi ni vizuri sasa tuweze kusikia kwa mhandisi na wenzetu wa manispaa, alafu tuweze kutupatia maelekezo juu ya mradi huu. Lakini tukubaliane kwamba mazingira ya sasa yanahitaji majengo yaende juu, kwa sababu ardhi imeendelea kuwa ile, mahitaji yameendelea kuwa makubwa, kwa hiyo tuna haja ya kwenda juu. Na ndio essence ya huo mpango sasa wa mapitio ya master plan ya Oysterbay. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako tuombe mhandisi aweze kuzungumza au nikukaribisha wewe mwenyewe uweze kuzungumza moja kwa moja. Get the building permit for 8 story. You got the building permit? Yeah, from municipal 8 story. Okay. But 1 month ago, the municipal people, they came here to give me one letter. This area only 4 stories allowed. I was asking them only why. 4? Yeah. Then I see. You have all that permit? I showed him. I have a hard copy in my office. Yeah, where but I showed it's in Trolley Road there. The Trolley Tanzania Surface apartment. Okay. Yeah, I have it. Hard copy. You were supposed to come with all the documents here in your site. Yeah. Because if you want to speak to you anything, you need to verify. Yeah, I can bring it very soon. It's nearby. Yes, nearby. We need to have the evidence. Yes. Okay. Municipal, the checking team. Everybody get the same building permit, 8 story, 9 story, all the developers, Indians, Chinese. Why you check only me? I was wondering, maybe the neighbor complained. Then I went to see the neighbor. The neighbor said, Mr. Liu, we don't have any problem since you put a safety net. There's some dust complaint. I say, no problem, Mr. Liu, don't worry, we are good neighbors. The 2 neighbors, they are very kind. They say, Mr. Liu, no worry. Okay. Then I was trying to reach the people who checked me, but nobody answered my message. I was really worried and concerned. I told them I have a lot of challenge on site. You know, I will order all the material and the apartment up, all sold. Some of them they are sold. The buyer, they will come to fight with me. It's an endless problem. It's a big headache for me. I cannot sleep for 1 month now. You know, I really need your help. Since I really appreciate the government officials that are here. First time
I see you here. You know, I really appreciate. You know, we are here on behalf of our Excellency, on behalf of the really appreciate President. Yeah. And we must do whichever we think is right for you. Yeah. You know, I'm Tanzania, like you. I have a Tanzania passport. I'm here 21 years. I really love this country. I have a lot of investment here, but I really need the government to support me, give us a peaceful environment, business environment. After your conference, that's why we have tried to come here. Yeah. Then to listen to you. Also by this chance, I'm looking at a permit to pave this road, Ruiz Street. I want to use my own cost to make it a concrete road. Okay. You know, that's my demand. Okay. Yeah, please give me the permit. Okay. You know, I want to make investment on all my neighbors. They enjoy from me. They appreciate. They enjoy from you. Yes, I want to do, and I'm ready to contribute. You know, we are doing business here. Okay. You know, we are ready, but we need your support. Mkurugenzi, umemsikia kwamba huyu bwana ni mkuu wa wilaya, umemsikia kwamba amepewa kibali cha kujenga kwa ghorofa 4, lakini ghorofa 4 amini ghorofa 8, lakini baada ya hapo tena ikaja barua nyingine nayo mtaka ajenge ghorofa 4. Sasa labda nitaka nipate maelezo kutoka kwako, halafu nione hizo barua kama wewe unazo hapo, kama ni engineer, tuone hii nini contradictory statements of the same building, if we have anything then to do. Sasa kuna alipewa kibali cha floor 8 G+7 hapa kujenga. Katika ukaguzi wetu tulikagua, ikaja kuonekana kuna makosa yalifanyika. Yalifanyika kwake au yalifanyika kwetu? Kwenye mipango miji anatakiwa kujenge ni floor 4. Yaani mlimpa barua ya ghorofa 8, kibali cha ghorofa 8, halafu mkaja kugundua kuna makosa yalifanyika. Okay. Kugundua kuwa makosa yamefanyika, mligundua baada ya muda gani? Yaani kwa maana progress of the project ilikuwa kwa asilimia gani mnapogundua kwamba mmefanya makosa? Tulipita katika ukaguzi wetu wa kawaida kila siku kwa kukuta ipo katika floor ya 4. Floor ya 4. Floor ya 4. Na unafahamu misingi ya ujenzi wa ghorofa kama engineer, anapokuwa floor ya 4 una manake nini? Manake ni kwamba unaweza kuishia pale au mzigo wa ghorofa 8 uko juu au uko chini? Mkuu, naomba kuna mengine naweza mbele ya mshabari siwezi kuongea ya kindani zaidi, labda ningetoa maelezo zaidi. Kwani hadi mpaka process ilivyoenda kutoka hiyo kibali kuna changamoto katikati zilikuwa. Labda ngoja kwanza nieleze kwanza huyu bwana hiyo changamoto kwanza mara moja. Haya, sasa tumekuja hapa kwenye ile eneo la Ruiz Street, eneo ambalo lina wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa kigeni. Kulikuwa kuna malalamiko yanayohusiana na zijengwe ghorofa ngapi, na kwa bahati mbaya sana kumekuwa kuna utata wa kitaalamu. Kumetokea na utata wa kitaalamu ambao ulipelekea kusimamishwa kwa jengo, na mwisho wa siku ndio maana tumekuja kwenye eneo hili, mkuu wa wilaya, kamati ya usalama wilaya, pamoja na wataalamu wa ardhi na wataalamu wa mipango miji, ili tuje tuangalie malalamiko ambayo yametolewa na wawekezaji. Ukiangalia vizuri kitu ambacho kipo, huyu bwana alipewa kibali cha kujenga ghorofa 8, lakini baadaye wataalamu wakasimamisha kwa kumruhusu kujenga ghorofa 4. Sasa ni ghorofa juu, kwa maana kwamba inakuwa ni G plus other floors, kwa maana ground floor kujumlisha na floor zingine. Sasa mpaka hapo tayari ikawa kuna utata wa kitaratibu, utata wa kitaalamu, ambao mwisho wa siku nakuja kupelekea kuwepo na utata wa kisheria, na mwisho wa siku inaweza kupelekea sasa jambo hili likaja kuamuliwa kimahakama. Litakapoamuliwa kimahakama lina mambo makubwa mawili. Moja, upande mmoja unaweza kufaulu na upande mwingine kufeli. Let's assume upande wa serikali tumefeli with this kind of project. Manake ni kwamba serikali itawajibika kuingia hasara kubwa ya kuweza kulipa ama kumlipa mwekezaji. Itakapokuwa upande wa pili mwekezaji amefeli, that is another case.
lakini kwa jinsi jambo lilivyo linaonesha moja kwa moja kwamba kuna makosa ambayo yamefanyika na wataalamu, na makosa haya yaliyofanyika na wataalamu yanatoa picha ama taswira kubwa 2, 3 au 4. Jambo la kwanza, kunaweza kuwa hakukuwa na umoja wa maamuzi ambao hufanywa na jopo la wataalamu. Kunaweza kuwa. Lakini namba 2, kunaweza kuwa yalikuwa ni maandalizi ya corruption. Kunaweza kuwa. Lakini namba 3, inaweza kuwa ni viashiria vya uzembe. Lakini namba 4, inawezekana kuwa vikawa ni viashiria vya udikteta. Inawezekana. Na hilo litakuja kupimwa kwa kiongozi kama akiwa na grandiose elements. Kwa maana akiwa na grandiosity ama grandiosity elements. Sasa haya mambo yote haya, kwa kuwa sitaweza kuyaprove hapa muda huu, kuna assignments na kuna kazi ambayo ninamwachia mkuu wa wilaya aniletee majawabu kwa haraka iwezekanavyo. Jambo la kwanza, kwa kuwa mkuu wa wilaya una TAKUKURU wanipe ripoti haraka, watupatie ripoti mapema, wa investigate jambo hili. Kulikuwa kuna jambo gani ambalo limefichika tangu awali lilopelekea kuwe kuna makosa ya kitaalamu kutoka floor 8 kuja floor 4, jambo ambalo pengine sisi tunahisi sio jambo sahihi. Hilo ni jambo la kwanza na la muhimu sana. Lakini jambo la pili, ofisi ya mkurugenzi ifanyie kazi wataalamu ambao kwa maandishi yao walirukana wenyewe pasipo wote kuwa kama timu ya kuweza kupitisha vibali, na mwisho wa siku tukaja sasa tukataka kumuingiza hasara mwekezaji. Lakini jambo la tatu, kwa sababu jambo hili lilipelekea mwekezaji kusimama, maelekezo yangu kama mkuu wa mkoa aendelee kujenga kwa mujibu wa kibali alichonacho cha kwanza. Nafikiri wataalamu wote mnanielewa. Aendelee kujenga. Kama alipewa za ghorofa 8, aende mpaka 8. Lakini jambo la jingine, huyu bwana ameleta pia maombi kwa mujibu wa mipango miji yenu kwamba anataka aende zaidi. Aandike barua haraka iwezekanavyo, aifikishe kwenye ofisi ya mkurugenzi, na mkae kikao muanze kuimplement as soon as possible kulingana na uhalisia wa buildings zilizoko hapa. Hapa kwa mujibu wa hiyo mipango miji yetu au kwa mujibu wa hizi mnasema master plan, tangu mwaka 2012 mpaka mwaka 2031 yasemekana. Lakini kwa kuwa kuna master plan haisemekani tena. Ni ukweli wa master plan kwamba upande wa kule Seacliff, upande ule itakuwa ni G+1, ni ground floor kujumlisha na ghorofa 1. Lakini reality ya leo master plan haifuatwi. Nani anapaswa kufuata master plan? Kati ya mimi mwekezaji na mimi kiongozi wa serikali. Isimi kiongozi wa serikali. Kwa kama mimi kiongozi wa serikali nimefumba macho mpaka zikawa buildings nyingi, maana yake ni kwamba makosa yapo kwa nani? Yapo kwa mwekezaji au yapo kwangu? Yapo kwangu kama serikali. Je, awajibishwe mwekezaji ni wajibishe mimi serikali? Ni wajibishwe mimi serikali. Tukapekuane huku ndani, lakini sio kuleta hasara kwa wawekezaji. Nadhani mnanielewa vizuri. Sio kuleta hasara kwa wawekezaji, kwa sababu haiwezekani sisi watumishi wa serikali tuanze kulalamika wakati sisi ndio tuliotunga sheria. Sheria kutoka mwanzoni simamisha jengo kwamba huyu mtu kapotea, lakini hapa sisi ndio tumempatia ghorofa 8. Amefika ghorofa ya 4 tumesimamisha kwamba mnaruhusiwa kujenga 4 tu. Sasa what is that? Kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kwenye hiyo legal paradox ambayo mwisho wa siku tunaweza tukashindwa kuitegua ikaja kuwa tatizo? Na kunapokuwa na legal paradox, mwisho wa siku tunaweza kuibua hata vita ya mara kwa mara kati ya wenyewe na hata watu wengine. Tunaita sporadic political squabbles, ambazo mwisho wa siku zinaweza zikawa ni hatari kwa maisha yetu wenyewe. Kwa mantiki hiyo, nimetoa amri hii kwamba hapa huyu bwana aendelee mpaka ghorofa ya 8 aliyopewa. Lakini wakati huo huo maombi yake alete barua as soon as possible kwa mkurugenzi, na ninyi wataalamu wa ardhi msaidieni mkurugenzi, na wataalamu wa mpango miji wa engineer msaidieni mkurugenzi, kwa sababu hii ndio reality
yenyewe, kama hapo chini ameweka structures ambazo zina accommodate ghorofa nyingi huko juu, ajenge, kwa sababu ndio mji wetu tunakotaka uende huko. Tulikuwa zamani tunasema kwamba 1+1 kwa sababu hatukuwa visionary katika masuala ya kibiashara, lakini nowadays we are doing business. Leo unapozungumzia mji kama huu, is almost the same to Manhattan, Marekani, miji mingine, yes, na miji mingine mingi sana. Sasa unapoona kwamba huyu bwana anasema why me only, wakati kuna sehemu zingine kuna 8 stores, kuna 8 back up to 9 up to 10, maana yake mjue kwamba kuna mazingira ambayo lazima tukae kwa pamoja ili tuweze kuwasuluhisha. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mrudi kwenye kikao as soon as possible. Hapa huyu bwana aanze kujenga mpaka afike ghorofa 8. Simamia barua atakayoandika, wataalamu kaeni kwa uwazi kwenye kikao, kila mmoja atoe sababu. Na mheshimiwa waziri wetu wa ardhi leo naye ana struggle kuhakikisha kwamba miji hii tunakwenda mbali zaidi, si ndio? Sijuzi mmekaa hapa kwamba tunakwenda garau juu zaidi. Hii mambo ya ghorofa 2, ya ghorofa 3, ya ghorofa 4 tulikuwa tunafanya kwa kuwa tulikuwa tunajiangalia sisi hatuna uwezo. Lakini nowadays wapo watu wana uwezo. Wamekuja watu kienda Madubai huko wapi, kwa magorofa ni makubwa kabisa. Why not in Tanzania? Ukienda pale jengo lile la wapi la Johalotana, magorofa ni makubwa kabisa kule. Why not here? Sasa tutupewe sababu kwamba je, hapa ilikuwa naamuliwa hivyo kwa sababu ni makazi, lakini huyu mtu naye aliandika master plan, kama hata kuwa na exposure, kama hatuna hiyo exposure ya kidunia na ya ukilimwengu, utachekesha tu. Tutakuja na vitu vya ajabu ajabu. Na ndio maana mheshimiwa waziri hata juzi alikuwa Marekani. Lengo ni kupata exposure kubwa kuhusu ulimwengu na kuja kuintegrate mawazo yale na masuala ya mipango miji, masuala ya kiinjinia na masuala mengineyo. Hapo ndio tunakuza tukaenda vizuri. So, oh, thank you sir, thank you. You see? I couldn't sleep for 1 month. I allow you to go on. Thank you. Thank you. Na mkuu wa wilaya hili lisimamie. Yeah, thank you. Thank you so much. Restrict it to any person who want to disturb these investors. Yeah, please. And be very aggressive on it, kwa sababu tunataka wawekezaji hawa wafanye kazi ya kubadilisha mji. Na hizi ni elements za uwekezaji. Na uwekezaji huu unakuja kutrigger uchumi. GDP yetu inapokusema imekuwa kwa sababu kuna expenditure namna hii. Per capita income tunaposema imekuwa kwa sababu GDP imekuwa ni kubwa. Na kama ukiwa kuna GDP kubwa na kama per capita income kubwa, level of poverty na yenyewe inakuja kupimwa. Ikiwa iko low, that means kuna distribution ya wealth. Na mwisho tukaja kuona jamii yetu kama ina access financial services, maana yake ndio tunajua kabisa huo mzunguko unafanyaje. Kwa hiyo iwezekani jengo kama hili kaisha kwa expenditure kubwa kama hii, alafu watu wetu wakabaki kuwa maskini kwenye maeneo haya. That's never, kwa sababu cement inatoka hapa, nondo zinatoka hapa, reinforcement zinatoka hapa, zote zile zinatoka hapa, kokoto, nondo, mchanga, chuma, sio vitu gani vichache ndio vinakwenda kuagizia China, vinakuja, lakini tofali haijatoka China. Hii is our people at our land ndio wameuza tofali. That is employment. Kwa hiyo tukienda kwa namna hiyo itakuwa ni jambo zuri sana. So continue with your activity. Go on with the activities, and if there is anything, please do not hesitate to share with us. Yeah. We'll also feed our legs wet to keep around at your project. Okay, thank you. Please, I got the permit for the road. I want to pay with. Just write a letter to the to who? Whom can I talk to? Give me one person. I can Mr. DC, Saidie. Yeah. Mr. DC, help him on how to write the letter. I want to improve this road. Yes. Okay. Msaidie ili angalau kama kuna watu wa TARURA, kama kuna watu wa nani. Hii ni jambo zuri sana. We appreciate for that. Yeah, thank you, sir. Thank you so much. If you have anything, please do not fear on it. Yeah, sure. Raise your voice. Yeah. You know, 1 month I cannot sleep. 300 workers, they are fighting with me every day. You cannot sleep. This is a very huge project. No, they are fighting with me. No jagula. No jagula. Because I stopped them. They cannot work. The Nundo, the carpenter, nobody work. Everybody sit down here, ask money from us. They are not working, but they need the food. It's very terrible 1 month. Okay. Nafikiri mmenielewa. Thank you everybody. Thank you. Really appreciate. Jamani, mmenielewa? Mkakae kwenye vikao. Tumekusha sema tunafuasi miaka mingine ya mbele. Angalieni sasa kuhusiana na haya maombi anayoomba. Lakini light mimi ningelikuwa ni engineer au ni mtaalamu wa ardhi leo ningeruhusu hapa hata 20. Leo ningeruhusu hata 20. Kwa sababu lazima twende. Thank you so much. Realistic. Sasa kule tunasema 1+1 au G+1. Then hamna. Sasa tumlaumu nani? Mwekezaji. Tunasema mwekezaji ana arrogance.
Ana arrogance kivipi wakati una sheria? You have all the cohesive apparatus of the state, and why are you not using it? Sasa msiwe na arrogance. Yani leo imeandikwa pale bomoa, lakini very soon mimi nimefika na mimi nimerushiwa, nadhani na wewe mwenyewe au na mtu mwingine. Anaitwa Enoch, ndio nani? Enoch ni nani huyo kwenye hii familia yenu? Shui hiyo namba shui na EK shui na nini, kwamba kuna mtu anakwenda kuonewa. Sasa ukiangalia hapa ni barabara, lakini gate limekuja barabarani. Mwaka 95 ulipewa kibali. Kibali unacho hicho kibali? Kibali ambacho kilisema utaweka hivi mpaka lini? So it is forever. So if it is forever, maana yake unajua hata kwenye sheria za kawaida kama kiwanja chako watu wakipita kwa muda mrefu halafu wewe usishtuke mwenye kiwanja not less than 12 years, hiyo hata ukienda kwenye sheria inaitwa easement. Manake wewe mwenye ile barabara ukifunga kwamba ni kiwanja changu, wanaweza kushtaki kwa sababu umefanya watu wazoee ile barabara. Umeona hapo Sasa hapa kinachotokea manake ni kwamba wewe utafunga hii barabara kwa miaka mirefu, then back you claim that this is your land. Kwa sababu utangu mwaka 95 na utachukua hiyo advantage kwamba sisi hatukureverse back to that history. That's why we want confidence za kuweza kusema this is my land. Sasa ndio maana wataalamu wamekuja pale kwamba kwa kuwa sasa tumekuwa strictly ku make sure kwamba eneo la serikali ni la serikali, open space in open space. Maeneo mengine yote yanayopaswa kutumika kadiri ya mipango miji itumike kwa ajili ya mipango miji, na hii ni operation maalum. Nadhani tulianza last month. Baka kwenye maeneo fulani wamejenga wa China, wamejenga na walibomoa maeneo yale, walibomoa wajenga. Nadhani waandishi wa habari tulikuwa nao, walishabomoa, walitengeneza vizuri. Kwa hiyo hata nyinyi mnapoambiwa kitu lazima msikilize, msilete ukaidi. Mkileta ukaidi, kwa mfano kama hapa tumeandika bomoa, sasa hivi tena kuna fundi rangi nje anapaka, maana yake kitakachotokea hapo sasa ni kuichokoza zaidi serikali. Na sisi we don't want to reach that further, and we don't want to go that further. Tunataka tuende hivi kwa kuelimishana kawaida sana. If it is not your land, please for una surrender. This is not my land. Wewe unarudi kule muda. Mama tulimkuta mama kwanza kabla wiki jana, tukamwambia mama yupo. Tukamwambia mama, njoo na nyaraka zako, inawezekana kweli ulipewa kibali na kila kitu kwa ajili ya kutumia ile eneo, lakini ile eneo so far si tunavyofahamu ni eneo la public. Kwa alifika ofisini pamoja na nyaraka zao hizo za vibali, hiyo ya 2005. Kibali ni cha kiwanja chao namba 35A, lakini sio barabara. Na kibali kimeonyesha kwamba kibali cha ujenzi katika kiwanja namba hii. Kwa hiyo wanajua, lakini vijana wamesoma. Walikuja na mawakili wawili ofisini, wote nikawaelewesha. Nikamwambia kibali chako kinatakiwa kuishia kule, sio mpaka huko barabarani. Kwa hiyo tulimuelewesha kila kitu. Mlieleweshwa jamaa? Tulifanya ni tukasema kwamba tuandike barua which we have, kuifikisha ofisini ili tuweze kupata nafasi ya kukaa na mheshimiwa, at least tuweze kuongea, kujua zaidi kama tunaweza kufanya nini, kusikilizwa na tukafikia maamuzi. So barua hiyo hiyo barua tulituma actually tulifikisha jana kwa sababu Ijumaa tulifanikiwa kufika ofisini. Sasa walipowaambia kwamba mnaelekezwa afu mkaenda na mawakili na kila kitu. Hiyo sisi tunafanya hivyo kwa sababu we are not very comfortable na mambo ya sheria nani. Kwa hiyo we get assistance where it's possible. Lakini kama kawaida sisi tunaishi vizuri. Kwa mfano mtu mwenye busara baada ya kuona pale bomoa, mtu mwenye busara ili mimi nihitimishe kwamba hapa pana busara. Nadhani ulipaswa kufanya nini? Kwa kuwa bado tulikuwa tunasubiri kusikilizwa Jumatano ijayo, kwa kweli hicho kitendo sisi tulichoona hatukuona kama vile kinaendana na kuweza kutusikiliza sisi. Kwa hiyo sisi tukaona hiyo sio sawa. Na kwa kweli tumeambiwa kwa mdomo, haikuja barua kusema kwamba hii ni order ya kwamba tunaomba kubomoa. Sasa unajua barua haihitajiki. Yaani labda mimi nikueleze jambo dogo sana. Wanapobomoa hawakuhitaji kukualert wewe kwa sababu hawabomoi eneo lako. Sio kama unanielewa. Yaani they are not hawabomoi sio ile nini ile tunasema kama ni nyumba yako ile kule. Yaani hawafiki kule.
wao wanabomoa kwenye eneo lao, kwenye eneo la serikali ili liwe na access, wala waja kuonea, ila wewe umeonea kiwanja serikali kwa kuweka miundombinu. You see the difference? Unahisi umeonewa kwa sababu ya hiyo kuclaim kwamba it's my property. Sasa if it's not your property, huwezi kuhitimisha kwamba nimeonewa. Kushirikiana na kusema kwamba tunaomba jamani tufanyeje, tuweke hapa geti kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunafanya hivi kwa ku try to aggravate the government. Yeah, labda RPC jambo hili mimi nimelipata waziri na kwamba lina maana gani. Nadhani wamerusha pia watoto, wamerusha mtu mwingine yote. Lakini ambacho tumekisema sasa hivi ni kwamba Dar es Salaam vipenyo vingi vimezibwa. Na vimezibwa kwa sababu ya watu kujua, kutokujua, au watu wengine kwa mfano kwenye maeneo kama Kariakoo wanatumia hizi access kupata pesa, yani wanakodisha kabisa, wanapata pesa. Lakini baada lile jengo lile la Kariakoo kudondoka, baada ya nyumba za viongozi hapa zingine kuungua, hata juzi hapa tulikuwa kwenye nyumba kiongozi wetu mmoja hapa ilipata moto, pamoja na maeneo mengine, tumegundua kwamba serikali inahitaji maeneo mengi sana yawe open, ambayo ni mali yake, na zile ambazo walitenga kwa ajili ya barabara nazo ziwe open, ili ni kesi kuna jambo lolote katika hapa likatokea, kwa kuna sehemu pia ya kuweza kupata service ya kuegesha magari kwa ajili ya mioto na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa kilichofanyika hapa ilikuwa ni kuendelea na operation maalum ya kufungua vipenyo vya serikali, entrance na exits za serikali, ili kila mmoja aweze kuzitumia. Kwa hiyo inapotokea mambo ya namna hii, kwanza niendelee kuwaelimisha Watanzania kutokuwa wakaidi, kwa sababu kuna sheria ipo wazi. Sheria ya umiliki wa ardhi, sheria ya umiliki wa kitu chochote, unamiliki kwa kibali maalum. Unaweza kumiliki kwa hati, unaweza kumiliki kwa leseni, unaweza kumiliki, vile vyote vina justify kwamba this is my property. Na hiyo ndio unaweza kusimama hata mahakamani kwamba hii ni mali yangu, nimepokwa mali yangu. Lakini kama ni mali za serikali, ujue kabisa kwamba anything belongs to the government. It belongs to the entire community. It belongs to the entire population. And whoever called a human person who lives in this area, ana kibali cha kuweza kutumia hili eneo. Ana ruhusa ya kuweza kutumia hili eneo. Kwa it is not granted to a very few people. Ni kwamba hii ni barabara ya kumake sure kwamba yoyote yule ambaye anapita, whoever called a Tanzanians or even not ambaye sio Mtanzania, anaruhusiwa kupita. Na kama kuna mambo mengine yote ya kutaka kutumia open space, kuna barua maalum ambayo unaandika, wana sheria maalum kwenye halmashauri zetu wanaweza kukuruhusu kutumia kinachoitwa open space. Lakini kinachoitwa barabara ni kitu kingine tofauti. Si kama mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, ulikuwa na jambo la kuliongeza? Mwingine Mheshimiwa RC, kwa kufika hapa kwa haraka sana. Kwa sababu nadhani wewe kulipata ni mchana huu. Lakini kama mimi ambavyo nimekuambia, nilishalipokea hili na niliahidi kwamba nitalifuatilia kulijua vizuri kutoka kwa wataalamu. Lakini kama ambavyo umesikiliza hapa wataalamu, ni kwamba hii ni eneo la umma, ni barabara. Sasa tuliahidi kwamba tutafuatilia hapa, lakini kama ambavyo ulizungumza awali, yani ni uharaka na pengine na jeuri tu fulani hivi ambayo imeonyesha, kwa sababu yamezungumzwa mengi hapo Mheshimiwa RC, pengine rushwa ndio hawa wataalamu wanakuja hapa, lakini umeona hapo wataalamu wamepita hapa kama dakika 40 au lisali moja na tayari pameshafutwa hapa. Kwa mimi nilikuwa nafikiri wacha taratibu za kisheria zichukue mkondo wake. Zichukue tu mkondo wake, kwa sababu lazima kwanza maeneo ya umma yaendelee kubaki ya umma, lakini pia tuheshimu utaalamu wa wataalamu bila kuwasingizia. Sio kila mtaalamu ni wa hovyo. Kuna wengine ambao tunajivunia sana ni wazuri. Kwa hiyo wanachofuata lazima tuwasikilize, tukae nao, alafu tushauriane namna ya kwenda mbele. Lakini kusema wanatoa maelekezo ya kitaalamu kwa mujibu wa sheria, alafu sisi tunaenda tunayaondoa, hiyo ni mbaya. Kwa sababu kuyaondoa haya tu peke yake ni uvunjifu pia wa sheria, pamoja na kutumia hiyo vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri sheria ichukue mkondo wake, eneo la wazi, eneo la umma libaki. Haendeleni kusimamia sheria zote kwenye maeneo yote. Na hii nimesema ni operation maalum kwa maeneo haya yote ya Dar es Salaam yote. Leo nipo wilayani kwenu, kesho kutwa nitakuwa wilaya zingine. Angalau mji unaokuwa, ukikua mji bila hizi barabara,
bila open space ni kazi bure. Nyinyi hata mpango miji mnafahamu. Uwezo kusema mji unakuwa hauna sehemu za kupumulia, hauna barabara, hauna kitu gani. Leo ukiangalia hii ya Elesiras Road, mkiangalia vizuri, kama sio wataalamu walioplani barabara ile kuwa pana kwa namna ile, leo mji ungekuwa kuwa hauna barabara. Lakini leo tunajidai kwamba pale tunaweza tukatengeneza barabara 4 pale. Sijui mnaelewa mpaka hapa ambako baadhi ya watu wanaweka mitumba, wanauzia mitumba Masaki sio Stabei, kuna mitumba. Maana likataza mkuu wa wilaya hii swala endeleeni kusimamia. Mitumba inapatikana Manzese, inapatikana wapi? Hebu tuwe makini kuzingatia yale ambayo tunaelekezana kwa mujibu wa mipango ya miji. Na hapo sio kumuonea mtu. Yaani haiwezekani kila sehemu kafanya ni biashara ya kitu. Yaani haiwezekani hapa Masaki ukaweka maeneo ya machinjio. Machinjio yanapatikana Vingunguti, sio huku. Tunafuata nyama Vingunguti. Hata kama Masaki kuna watu wana hela ndio uweke airport hapa. Yaani kwamba kwa hiyo tunaweka airport, stand ya Magufuli iwe hapa, Muhimbili hospitali iwe hapa kwa sababu kuna watu wana hela. Haiwezekani, we can't do that. Lazima kila kitu kiwepo kwenye eneo lake. Halafu sisi tutazifuata hizo huduma. Na tuwe tuna nidhamu hiyo na nchi yetu itakuwa ni nzuri kabisa. Mmenelewa ndugu zangu? Yes, waandishi wa habari kama mna jambo lolote ambalo wao wamerealize, kama ni mambo ya corruption, kama ni mambo ya nini, mnaweza mkawauliza. Tunataka tuwe fair ili mtu asije mwisho akahitimisha kwamba kaonewa. We want to be fair. To every person we want to be fair. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda nimkumbushe nimwambie mkuu mkoa. Jambo hili linafanana kidogo na moja liko pale Mwananyamala. Kuna mama mmoja wa Kihindi na baba mmoja. Na wameziba eneo. Halafu wakawa na claim kwa sababu ndani maji yalikuwa yanaingia ukuta kwenye hoteli. Na lile tumekwenda mpaka na mkuu wa wilaya, lakini wameonyesha ukaidi wa yani mwingine singevumilia hata ningekuwa mimi, lakini naona mkuu wa wilaya kaenda, mkurugenzi kaenda, na wale jamaa hakutaka kuvunja mpaka kesho kutwa, na afisa ardhi alikuwepo na hata dadangu hapo alikuwepo. Sasa sijui kwa sababu inaonekana kwamba wale wanaleta ukaidi alafu serikali haichukui hatua yoyote. Sasa wengine naona kwa sababu wale wanarusha clip nyingi za design za kwamba alikuja mkuu wa wilaya nani, lakini hawezi kufanya kitu chochote. Sasa sijui, sina hakika kwenye hili. Mimi niseme hapa pengine wataalamu watuambie wataleta grader lini ili